Wengine kwa ulimwengu, unapojiandaa kukaribisha mwaka 2024, Wakenya wanakadiria yale waliyopitia mwaka huu na kutoa wito kwa wanasiasa kutotatiza amani humu nchini. Huku wengine wakikariri kwamba mwaka huu ulikuwa na changamoto si haba, baadhi yao wanatumai kwamba hali ya uchumi itaimarika hapo mwaka kesho. Tumekuwa na hard time sana mwaka huu wenye unaenda kupita. Biashara imekuwa chini sana kwanza mimi. Ilikuwa nimefika mahali baka nyumba sasa nilikuwa nimeona kazi italipa kwanza mwezi wa Novemba. Ngumu nikalia sana. Hiyo mwaka imekuwa mbaya sana juu watu walidanganywa. 2024 watu wajikaze. Oh, 2023 imekuwa poa. I thank God in 2023 alinisaidia nikapata kazi. I'm expecting more better things. Economy kuwe a bit fair. Serikali imetukalia vibaya. Unaona? Penye imetukalia vibaya kuna vitu zimepanda sana. Unaona kama ice cream yangu ilikuwa tunanunua shilingi 600 lakini sasa hivi ni 1000. Na katika 1000 haiwezi katoa kile chenye napata hapa ndani. Na bado mapato ile tunapata ni kidogo sana. Unaona? Sasa hivi kunaendelea sijui kwa mfano hii mwaka inakuja hii sasa. Kaite za badrika. Tuone kama badrika itakuwa tofauti na ile imepita. Kitu ya maana mwaka imekuwa mzuri. Amani imerudi. Sio venye tulikuwa tunakimbia. Kitu ya pili koti inaokotwa. Na sio makosa. Lakini sida ni inaenda wapi? Mwaka ingine tunakuja sasa ya tunatarajia. Tuombe Mungu. Hii maneno ya maandamano isirudi. Wenye wako responsible na hizo mambo ya makoti wafanye ile kazi pesa wanakota wafanye, sio kuenda kwa mfuko za watu. Ugonjwa wa corona hakuna vile uchumi limerudi. So letu tu ni kufanya kazi either way. Lenye tutafanya uchumi kuwa mbaya ni kushikamana pamoja na kutengeneza uchumi. Ukiona ndugu yako kwa pabaya, tunajengana, tunainuana. Hivyo hivyo tu. Kuna changamoto nyingi sana. Na huku enda vile tulikuwa tunatarajia. Lakini tunaomba Mungu huu mwaka tunaenda kuingia wa 2024 uwe ni mwaka wa mafanikio na urejesho mingi sana. Maana hii mwaka umetupeleka vibaya sana. President wetu, tungeomba atutengelezee uchumi, mafuta iteremuke, vyakula iteremuke. Ndio hii vijana yetu ambao walikuwa wamesindwa na hii especially sekta yetu ya boda boda waweze kurudi, ndio tuweze kufanya kazi pamoja.